Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natua mnaendelea salama. Sikia, leo tunajifunza jinsi ambavyo tunaweza kutengeneza mafuta ya karafuu, na hapa tunatumia hiki kipimo. Unaweza kutumia kipimo ambacho ni sahihi kwako. Hatua inayofuata tunaisaga kwa kublend namna hii. Kama una blender, tafadhali tumia kinu kuweza kuitwanga ili ukaweze kupata unga unga kama huu, alafu ongezea mafuta. Mimi hapa naongezea olive oil, alafu nikishamaliza kuongezea olive oil naongezea castor oil, alafu inaongezea mafuta ya nazi. Nakwambia mafuta yote yanachangia katika ukuzaji wa nywele zako. Na sana sana castor oil ni mafuta ambayo yanasaidia katika nywele yako kuweza kuota na kuwa nzito na kuwa nyingi, yani kujaa. Alafu bandika sufuria ya maji. Maji yakiisha chemka, ukisha changanya huo mchanganyiko wako kaweze kudundika juu namna hii. Hatutaki kuyachemsha haya mafuta moja kwa moja, kwa sababu hatutaki vitu vile vizuri vikaweze kuharibiwa ambavyo tunataka nywele yetu ikaweze kufurahia na kuweza kupendeza na kuweza kunawiri vizuri. Unatibua namna hiyo. Alafu sasa mimi hapa ninapenda pia tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana katika pia kutunza nywele yako na pia kuweza kutunza ngozi ya kichwani. Kwa hivyo ndo maana naiongezea pale, alafu natibua. Ikiwa tayari utaweza kuweza kuweka kidole chako, alafu utahisi haya mafuta yatakuwa tayari kwa sababu yatakuwa ya moto kiasi. Alafu kinachofuata unaondoa, unachuja. Utakuwa umeshapata mafuta yako. Jamani, kama unatazama hii video yangu sasa hivi, nakuomba kaweze kubofya pale alama ya jumlisha pale, alafu ukakomenti, alafu ukalike hii video na ukaweze kufavorite hii video. Sawa sawa. Na kama unaitazama kwenye mtandao wa YouTube, ukaweze kubofya pale kwenye subscribe na pia kulike hii video. Asanteni sana, mafuta yetu yapo tayari. Mnavyoona na yamimina kwenye chupa yangu. Kwa heri.